Tanzania, Yamani, Dodoma, uzuri wake wa asili. Kipindi hiki cha safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company. Nipatie majani ya chai. Eh, hapa. Wapi risiti? Nakupatia chenzo, unataka nikupe tena na risiti? Naomba visa yangu. Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti. Na wewe tena unataka risiti? Mange nisaidia heri ya kubwa. Mimi napenda watu kama nyinyi. Ah, saidia na risiti ndugu. Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnatichegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpisho mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka. Naomba chikuti. Na risiti. Imeangalia kwenye TV leo inasema ulipe na risiti. Ukienda dukani, omba risiti. Tumeshtuka bwana. Duka gani unauza bidhaa bila risiti? Eh? Tumeshtuka. Yere uwe! Asi nitafanyaje kweli, kila mmoja anataka risiti huko ndani. Unataka nini mtoto? Biskuti na risiti. Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja, tunajenga taifa letu. Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa, nikakuwa shati na goro. Na ukikosa kwa mwenye nyumba na ongea wewe. Wewe kaka. Hii kazi ya suti itaisha lini jamani? Wewe mkweli? Naam. Mbona network isimekata? Vipi? Umepataje nyumba nzuri kama hii? Ah, hayo ni mambo ya WHC. Watumishi Housing Company. Kupitia wao, watumishi wa umma kama wewe na mimi. Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miladi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha na kwa Dar es Salaam kuna Bunjumi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine. We! Na wapataje na mimi mjisi? Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au upigie simu namba 0757437594 au kukujaza fomu kutoka tovuti yao www.whctz.org. Naona wanaingia hewani. Heri kwao WHC pamoja na mamlaka ya TRA ya ukusanyaji kodi hapa nchini Tanzania, ambao wamekuwa wanatuwezesha kwa kiasi kikubwa sana kufanya safari ya Dodoma. Mimi naitwa Marine Hassan Marine, na sasa tuko tayari kusafiri katika awamu ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamia Dodoma. Awamu hii itamalizika mwezi Februari na tuko tayari sasa kusafirisha kilomita karibu 445 hivi hadi mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania pale Dodoma. Na kulikuwa kuna sababu nyingi za kisiasa, za kihistoria, za kiusalama na hata za afya ya Tanzania kwa rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwashawishi wa Tanzania ili kuona kwamba mji mkuu unahamia Dodoma. Tupishe maneno ya busara kwanza, manake sio kongwe haivushi. Huyu hapa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akizungumza mbele ya Watanzania. Naam, sio kongwe haivushi kweli, lakini tunaambiwa tutapata hotuba ya mwalimu hapo baada ya mambo kukaa sawa. Lakini kumbuka kwamba hii ni safari ya Dodoma na mimi ni Marine Hassan Marine. Na tumekuandalia kitu kizuri kabisa kwa mwisho wa mwaka huu kuweza kukutunuku. Hebu pata ujumbe huu alafu jiandae kujibu swali ili upate zawadi ya fahari kutoka safari ya Dodoma. Karibu. Safari ya Dodoma inahitaji kukutunuku. Jibu swali. Hiyo ya nini huko ya ilahi? Magufuli anaifanya rasmi Dodoma kuwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taja mambo mawili yanayonasibika na Rais Magufuli kwa mwezi Oktoba wa kila mwaka na mambo mawili mengine yanayonasibika na rais kwa mwezi Julai kila mwaka.
Tarehe 31 Disemba 2016 ndio mwisho wa kupokea majibu. Mshindi atatangazwa katika kipindi cha safari ya Dodoma cha Januari 2017. Jubilee Insurance inasubiria jibu sahihi ili iweze kukutunukia zawadi ya hadhi ya kufungia mwaka. Majibu yako ya maswali haya uyatume kwa kupitia anwani zifuatazo. Tufuate katika anwani hizo na utapata nafasi kama jibu lako ni sahihi kupata zawadi ya fahari kabisa Dodoma iliyotayarishwa na Jubilee Insurance. NHC, shirika la nyumba la taifa, ni shirika kongwe kabisa hapa nchini. Ni moja kati ya mashirika ambayo yameonekana kufasiri uamuzi mgumu kabisa wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kubadili ardhi ya Dodoma, ardhi kavu, hadi kuja kwa ofisi kubwa kabisa ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Eneo la Yumbu ni eneo ambalo linataraji kuwa mwenyeji wa nyumba karibu 300 ndani ya kipindi cha miezi mitatu hivi na nusu ijayo. Kwa lugha nyepesi hapa ni kusema kwamba ndani ya awamu ya mwanzo hii ambayo ndio tunaizungumza ya serikali kuhamia mji mkuu wa kisiasa Dodoma, tayari NHC watakuwa wamemaliza nyumba zao pale Yumbu. Safari ya Dodoma ilifika pale na kutayarisha yale walioyaona katika namna ifuatayo. Jamani Dodoma. Dodoma ya Watanzania. Eneo la miinuko hiyo, karibu kilomita 11 nje kidogo ya mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Mimi ni Marine Hassan Marine. Nimesimama katika jiografia kame kabisa na iliyokuwa na mandhari ambayo haionyeshi kuwa na mvua. Ni jiografia ambayo iko katika hali ya ukavu kupita maelezo. Lakini punde hivi shirika la nyumba la taifa NHC linataraji kubadili jiografia hii. Ni kwa vipi basi? Fuatana na safari ya Dodoma. Dodoma bari yetu. Dodoma chagu waletu. Dodoma yetu. Ni jiografia ya mchanga ndio iliyonizunguka hapa. Ni eneo ambalo kwa mandhari yake ni kama ekari 239 hivi, ambalo lote litakuwa na sababu ya kubadilishwa na shirika la nyumba la taifa. Lakini kwanza, kwa kuanzia, watatumia jiografia hii kwa ekari 40 tu. Nyumba 300 zinataraji kubadili sura hapa kutoka jiografia kame hadi kuwa mandhari mazuri ya kuishi. Dodoma bari yetu. Dodoma chagu waletu. Vumbi ndio sura ya kila mahali ambapo utakanyaga katika eneo hili la ekari 239, eneo ambalo kwa sasa ni milki ya NHC, shirika la nyumba la taifa, likinuia kujenga nyumba mpya hapa Dodoma. Unaweza ukajiuliza, je, hali hii itawezekana? Kwa kweli hali kama hii, vumbi lilokuwepo, jiografia kame kubadilika kiasi hicho? Lakini naam. Karibu mwezi mmoja tu uliopita, nyuma yangu ni makontena ya seruji ama cement ambayo imeanza kuwasili hapa Yumbu kwa ajili ya ujenzi huo. Dodoma bari yetu. Dodoma chagu waletu. Dhamira ya kuhamia Dodoma ni si kazi nyepesi hata kidogo. Ilidumu kwa miongo mitano na hakuna ambaye alidiriki kukubali haraka sana kwamba serikali ya awamu ya tano inaweza kubadili mandhari ya Dodoma. Ni hali iliyohitaji umadhubuti na misuli ya hali ya juu. Rais Dr. John Pombe Magufuli anasema Dodoma ndio penyewe.
Na sasa shirika la nyumba naweza kusema ndio shirika la awali kabisa ambalo linaonekana kubadili hatua kwa hatua jiografia ya Dodoma na kukufanya mimi na wewe tuweze kuishi katika kauli ya serikali ya awamu ya tano ya kuhamia Dodoma raha mustarehe. Nilikujulisha kwamba nimesimama mbele ya container ambazo zina cement. Ni kweli cement ambayo itaanza hatua moja mbele ya kubadili eneo la Iumbu kilomita 11 nje kidogo ya makao makuu Dodoma na kutana na mrembo hapa ambaye labda atakuwa na nafasi ya kunifungulia na kuona. Ni kweli. Karibu sana, naomba niangalie. Hii ni cement ambayo itakuwa ni hatua moja mbele ya kubadili shughuli hii. Naam, inaonekana hapa, sina haja ya kuingia ndani. Mandhari inaonekana ni mamia ya mifuko ya simenti tayari kubadili eneo la Iumbu kutoka jiografia kame hadi makazi ya watu. Mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, tumeshapokea simenti tani 264 na vifaa vyote vya kuanza ujenzi viko tayari na tuko tayari kuendelea na kazi ya ujenzi kama tulivyokuahidi katika kipindi kilichopita kwamba tuko tayari kuanza nyumba 300 kwa ajili ya kuisupport serikali kuhamia Dodoma. Kutoka simenti hadi tofali. Nimekaa katika matofali kama 100,000 hivi ambayo punde nataraji kujenga nyumba 25 hapa katika eneo la Iumbu na shirikiana na engineer mwenyewe. Matofali haya nimeambiwa kwamba ni ya teknolojia mambo leo zaidi. Kwa kweli mtangazaji, haya matofali kama ulivyosema ni ya teknolojia mambo leo kwa sababu matofali haya ni rafiki kwa mazingira yetu. Matofali haya tunachukua udongo, kwa mfano udongo ambao tunachimba mashimo ya choo, mashimo ya septic tank, mashimo ya soko away, tunachukua ule udongo tunauchanganya na sementi kidogo kiwango cha 6% ndio tunatengeneza haya matofali. Naambiwa pia ni teknolojia ya kuvisha, ikoje hii? Hii teknolojia bwana mtangazaji ni kwamba matofali ya kawaida unapojenga tofali kuunganisha matofali mawili lazima kuwe na sementi katikati, lakini haya hayana, yana njia zake ambapo yanavaana kama unavyoona hapa. Kwa hivyo unavisha tu hii. Hii unavisha tu. Na uimara wa teknolojia hii unaendaje na masafa ya location yenyewe ya Dodoma au eneo lenyewe la Dodoma? Maana tumeambiwa hapa kuna yamkini matetemeko kadhalika na mambo kama haya. Kwa ubora wa mtangazaji Marin Hassan, matofali haya ubora wake ni mara 3 ya ile ya simenti. Kwa ugumu. Kwa hiyo kwa vile tunapopachika kunakuwa na uwazi katikati kwenye hizi joint, ndio kama kuna mtetemeko ndio ile mtetemeko unakopita. Kwa hiyo uwezekano wa nyumba hizi kupasuka ni mdogo sana. Yanatengenezwaje? Matofali yanatengenezwa kwa kutumia mashine zetu zinazoitwa hydroform ambazo tunazo 12 hapa site. Na tutakapoenda kutembelea pale tutakuelekeza namna gani yanatengenezwa. Kwa siku mnatoa matofali mangapi? Kwa kila mashine moja tulionayo mwana Marine inatoa matofali kiwango cha chini kabisa ni 2,000 kwa siku moja. Tanzania wana siti jamani Dodoma hehe uzuri wake wa asili tembelea Kizota nenda paka cha mwindo tembelea Zuzu uwanja wa ndege Msalato Makule Kilimani uwanja wa Jamhuri Eriasi jamani Dodoma Dodoma ya Watanzania tuli
tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayaya bu, ayaya yu. Salfeti zimefunika baadhi ya matofali baada ya kutengenezwa hayo matofali ambayo yana teknolojia za kisasa. Chengine kinachoonekana hapa ni baadhi ya vifaa kama kokoto ambazo tayari vipo eneo la site kwa ajili ya ujenzi huu wa nyumba hizi ambazo zinatarajiwa hivi punde. Lakini pia kando kidogo ya eneo nimesimama kwenye mchanga, mchanga ambao tayari umeshafanyiwa chekecho maalum kwa ajili ya ujenzi wenyewe wa tofali hizi. Kumbuka mchanga unapatikana hapa hapa katika mashimo ambayo yanachimbwa hapa eneo la Iyumbu na baadaye yanatengenezwa mchanga. Nyuma yangu kuna chekecho, naendelea kushirikiana na engineer. Tafadhali. Kama ulivyosema, huwa tukishachimba udongo huwa tuna haya machekecho, tuna chekecho, tunapata udongo ambao unakuwa laini kiasi hichi ambao ni stahiki kwa ajili ya kutengeneza matofali yetu. Na kama nilivyokueleza pale kwenye zile mashine, huwa tunachukua ndoo za lita 10 6 na tunaweka sementi unene wa ile ndoo ni kama inchi 7. Kwa hiyo ndoo 6 za udongo na inchi 7 za sementi za ndoo hiyo hiyo tunachanganya, ambayo ni sasa na 60% ya ule udongo, ndio tunatengeneza matofali. Maisha ni nyumba, na hii ni safari ya Dodoma. Tutakuletea hatua kwa hatua jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano inavyoibadili jiografia ya Dodoma kutoka jiografia kame hadi kuwa ofisi kubwa kabisa ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Dodoma bari yetu, Dodoma chaguo letu. Msingi wa ujenzi wa nyumba tayari umeanza. Kumbuka hizi ni nyumba 300. Hapa tulipo ni nyumba ya square mita 85 ya vyumba vitatu, sebule, jiko pamoja na choo na master bedroom imo humu ndani. Tumesimama ndani ya msingi wenyewe wa nyumba. Tumeona jinsi ambavyo sasa jiografia imeanza kubadilika. Tulikuwa na hali ya mchanga tu katika utambarare, lakini sasa tuko ndani ya msingi wa nyumba. Taratibu serikali inahamia Dodoma na mandhari ya Dodoma yanabadilika. Naendelea kushirikiana na injinia. Naam, injinia, nyumba kama hii hasa inategemea nini, kwa nini, kwa hesabu zenu? Hii inategemea kwamba ni tulivyoanza hii nyumba za kima cha chini, wananchi walikuwa wamesema kwamba wangependelea nyumba kidogo zina nafasi. Kwa hiyo tulianza square meter 70. Sasa tukasema, kwa sababu lengo la Watanzania walio wengi walitaka nyumba kubwa kidogo, ndio tukaje na kiwango hiki cha nyumba ambayo ni square meter 85. Kwa tulianza kibada, ndo sasa tukawa tunaiongeza kidogo kidogo mpaka tumefikia hapa sasa, wananchi wameridhia. Mabadiliko katika mji mkuu Dodoma, taswira ya hatua kwa hatua, na tunaambiwa hadi kufikia mwisho wa Februari eneo la Iyumbu litakuwa ni makazi rasmi mazuri na ya kuvutia kwa wale watakaopata bahati ya kuhamia mji mkuu Dodoma. Hii ni safari ya Dodoma, na mimi ni Marina Hassan Marina. Dodoma bari yetu, Dodoma chaguo letu. Hizi ni tayari kutoka msingi hadi plot zenyewe sasa za nyumba. Matofali yamefunika baadhi ya eneo la nyumba kufanya msingi. Foundation za wastani za kuanzia kama hizi tayari tunaarifiwa kwamba ziko 50 hapa. Ni hali kubwa na spidi kubwa ya shirika la nyumba la taifa NHC katika kubadili Iyumbu au kuibadili makao makuu Dodoma.
wengine wanaweza kufikiri kwamba kwa muda mfupi tu tayari nyumba 50 kama ni zoezi linaloendambiwa haraka umadhubuti wa nyumba. Umadhubuti unahakikiwa kwa sababu huwa kabla hatujanunua haya matofali huwa tunayapima viwango vyake kule Dodoma CDA wana kile kiwanda wana vile mashine zao za kupima ubora wa matofali. Kwa hiyo kabla chochote kufanyika lazima tupime ili tuweze kupata ubora. Katika nyumba 300 nyumba 50 tayari zimeshawekwa foundation hii ya tofali ndani ya msingi. Mapema nilikuonesha na msingi wenyewe wa baadhi ya nyumba kama 17 hivi ambazo tayari zimechimbwa chimba. Inaonekana hali inakwenda mbio mbio mno na bado madhamana wanatuhakikishia kwamba NHC watakuja na nyumba zinazostahiki kutokana na jiografia ya Dodoma na kubwa zaidi ni kubadilisha haraka haraka mji mkuu Dodoma na kuwa katika mandhari ya kuvutia. Dodoma bali yetu. Dodoma chetu waletu. Ajira ni eneo moja ambalo litadumu hapa kwa takriban miezi hii 6 ambayo shirika la nyumba la taifa NHC linatumia hapa Yumbu kujenga makazi ya kisasa kwa ajili pia ya kukaribisha mji mkuu Dodoma. Kuna vijana wangapi ambao mmediriki hadi sasa kwa hapa ajira hapa? Ndugu mtangazaji, kwa hapa tulipofikia sasa hivi tuna ajira isiyopungua watu 300. Watu 300. Na wote wanapata malipo vizuri. Wanapata malipo kila wiki, tunawalipa Ijumaa. Yeah. Na hakuna vibarua wa maji, wengine wanaofuata ni akina nani? Kuna wale wanaochimba msingi, kuna wale ambao wanaekazaji kwenye msingi, kuna wanaojenga matofali, kuna wanaofyatua matofali ya teknolojia hydrocom, na wengine ambao kwa wako hapo wako kule Dodoma tunafuata matofali ya cement. Jumla wote 300. Yes. Na kadiri zoezi likiwa linaendelea watazidi kuongezeka. Asante sana. Nadhani ni ajira nzuri kwa shirika la nyumba la taifa hili. Hasa wenyeji hapa hivi. Karibu Dodoma. Na hii ni safari ya Dodoma. Na mimi ni Marine Hassan Marine nikiwa nazungumza haya kilomita kama 11 hivi kutoka katikati ya mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania Dodoma. Dodoma bali yetu. Dodoma chetu waletu. Imekuwa ni harakati kubwa ya mapema inavyotarajiwa na ni ya kasi mno ya sehemu ya Dodoma kubadilika kuja katika mandhari yenyewe hasa inayohitajika ya mji mkuu. Ndio kitu kikubwa zaidi ninachoweza kusema katika safari ya Dodoma kwa shirika la NHC. Hapa naungana na baadhi ya madhamana wa hapa Dodoma. Hebu tuanze na John. Kwa kiasi gani wananchi watashuhudia sura mpya ya NHC hapa Dodoma? Karibu. Asante, nashukuru bwana Marini. Niseme tu kwamba sisi kama shirika la nyumba kama ambavyo tumekwisha kutembeza na umeona mradi wetu wa Yumbu, sio maandalizi tena bali ni ujenzi kamili wa nyumba 300 za makazi katika eneo la Yumbu. Na nichukue nafasi hii kuwajulisha tu kwamba ili eneo lina ukubwa wa ekari 236. Kwa sisi kama shirika la nyumba tumechukua kipande kidogo tu cha ekari 30 ambazo sasa tunajenga nyumba. Nyumba ni za makazi, ni nyumba za familia ambazo Watanzania wote tuseme wafanyakazi, wafanyabiashara na mtu yote ambaye atakuwa anahamia Dodoma kufuatia tangazo la serikali la kuhamisha makao makuu ya nchi kuja hapa ataweza kuenjoy. Kwa hiyo sisi kama shirika la nyumba niseme tu kwamba tuko vizuri, tumejiandaa. Umeona vumbi linatimka, vijana wako kazini. Kazi inayofanyika sasa hivi mmeziona, tunafanya setting, tunachimba misingi na tunafanya maandalizi ya ujenzi. Kwa kifupi niseme kwamba sisi shirika la nyumba tuko tayari. Waswahili wanasema tuna kimbelembele, tumeshatangulia mbele. Asante. Katika eneo hili la masoko, watu wamezoea wakisikia nyumba hasa za NHC, wanadhani ni tabaka fulani tu la Watanzania ambao wanaweza kunufaika. Hali ikoje katika nyumba hizi hapa mji mkuu? Asante sana. Kama tunavyoelezea huu mradi wa Yumbu ambao uko kilomita 11 tu kutoka makao makuu au kutoka mji wa sasa wa Dodoma ulipo, ni kwamba tumeangalia kwamba tunataka tujenge nyumba 300 za kuanzia ambazo zitakuwa ni nyumba kwa ajili ya kipato cha chini na kipato cha kati. Kwa maana hiyo tunachoangalia ni kwamba tunajitahidi kujenga nyumba kwa gharama nafuu ambayo hiyo itatusababisha kwamba tuweze kuuza hizi nyumba kwa bei nzuri kabisa ambayo itaweza kuangalia watu wote wa pande hizo zote mbili.
Na hichi tunathibitisha kwa kuangalia hata size ya nyumba tunavyojenga, kwa sababu kuna nyumba ambazo ziko na square meter 79, zingine na square meter 85, zingine zina square meter 115. Kwa maana hiyo katika huo kubwa hata bei zinakuwa zinatofautiana, ambazo zina square meter ndogo kidogo zinakuwa zina bei nafuu zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni mradi ambao utawaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na tunachokifanya kitu kikubwa ni kwamba tunajenga hii ni satellite city. Kwa hiyo hii satellite city itahusisha hizo nyumba mpaka ambazo ni za bei za chini kabisa, bei nafuu. Kwa hiyo watu wa kipato cha chini wataweza kukaa sehemu ambayo imepangwa vizuri na sehemu ambayo ina huduma zote muhimu kabisa. Na kama inavyojulikana kwamba ununuaji wa nyumba za NHC ni ununuzi ambao uko wazi kabisa. Njia zake jinsi ya kuweza kununua, tutatangaza lini tunaanza kuuza, tutatangaza pamoja na hizo bei, lakini kitu kikubwa zaidi ni pale ambapo kwamba shirika la nyumba la taifa lina benki ambazo tunashirikiana nazo ambazo ziko 16. Ambayo ina maana kwamba haina maana mtu anatakiwa kuwa na hela yote kabisa ili aweze kununua nyumba. Ataweza kupata mkopo wa nyumba kutoka kwenye hizo shirika, hizo benki wa shirika, ili aweze kulipa taratibu. Naam, Bwana Jafar, Watanzania wa aina gani wajitaraji hapa katika makazi haya? Asante ndugu Marini. Kama alivyokwisha sema meneja wa masoko, meneja wa mauzo, mradi huu na miradi yetu mingine yote kiukweli huwa haibagui aina ya mtu au ni aina tabaka fulani ambalo anaweza likaishi kwenye nyumba zetu. Lakini kama alivyosema, nyumba hizi zote zitalenga watu wenye kipato cha chini, cha kati na watu wenye kipato cha juu. Kwa mimi labda niseme tu, nitoe wito hasa kwa wakazi wa Dodoma, wale wote ambao wanahisi wana uhitaji wa nyumba, wafike ofisini bila kujali wewe upo katika tabaka lipi au wewe una uwezo upi katika kifedha. Ni vyema ukafika ofisini ukapata maelekezo ni namna gani unaweza kuwa mmoja ya wamiliki wa nyumba zetu za Iyumbu. Asante. Kwa ujumla na hali halisi ya kazi yenyewe hii, mnaitaraji lini itakuwa imefikia tamati? Asante ndugu Marine. Mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku hapa site. Kwa hiyo kwa kuthibitishia muda mfupi kutokea sasa, tunawaahidi wananchi kwamba hizi nyumba zitakuwa tayari. Na hatuna muda mrefu, wenyewe watapita kuona. Na tunakaribisha sana kuja kutembelea kwenye mradi wetu na kuona maendeleo ya mradi wetu, kuhakikisha kwamba muda mfupi kutokea sasa tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuwakabidhi. Naam. Meneja JJ, tunamalizia kwako. Kundi la wafanyakazi karibu 100,129 wanajitaraji mji mkuu Dodoma katika kipindi cha miaka 4 hivi sasa inayokuja. Anahitaji mtu kuishi Iyumbu katika nyumba yako ya NHC. Afanye nini? Aanzie wapi? Kwanza niseme kwamba sisi kama alivyokwisha kutangulia kusema Bwana Jafari na meneja hapa wa mauzo, ni kwamba nyumba hizi hazibagui. Nyumba hizi hazijajengwa kwa ajili ya tabaka moja la watu. Hizi nyumba ni kwa ajili ya Watanzania wote. Haziangalii kipato cha mtu, ni wewe tu kwa utayari wako tunakukaribisha uweze kupata nyumba. Sasa ni namna gani unaweza kujipatia nyumba hiyo? Sisi shirika la nyumba, mbali ya kwamba watu wengi wanahama sasa kutoka Dar es Salaam, lakini nafahamu Watanzania wengi wanahama kutoka sehemu mbalimbali kuhamia Dodoma. Tunazo ofisi za shirika la nyumba karibia mikoa, tuseme mikoa yote nchi. Kwa kila sehemu ukienda Mtwara, ukienda Lindi, utapata taarifa sahihi kabisa za namna gani unaweza kumiliki nyumba katika eneo la Iyumbu. Pale Dar es Salaam tunazo ofisi Kinondoni, tunazo ofisi Ilala. Ukienda pale utakuta kuna maafisa wako pale watakusaidia. Lakini pia tuseme unaweza toka tembelea website yetu ya National Housing, pia unaweza kupata taarifa nzuri kabisa kuhusu Iyumbu. Kwa hiyo tuseme ni rahisi sana kupata taarifa na ni rahisi sana kujua namna gani unaweza kumiliki nyumba katika eneo la Iyumbu. Tulisi tunatoa taarifa zetu, na wewe unaweza kuwasiliana na maafisa wetu popote pale Tanzania wakakuelewesha ni namna gani unaweza kupata nyumba katika eneo la Iyumbu. Nimalizie kwa kusema tu Bwana Marini, ni vyema ukapata taarifa sahihi. Na taarifa sahihi zinapatikana kutoka katika ofisi zetu za shirika la nyumba. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda mtaani kutafuta hizi taarifa tunazo. Kwa hiyo ukija katika ofisi popote pale Mbeya, Rukwa, wapi, unapata taarifa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, popote unapokuwa unaweza kupata taarifa zetu na unaweza kueleza namna gani unaweza kumiliki nyumba katika eneo hili la Iyumbu. Asante. Awamu sita zitaihamisha serikali ya awamu ya tano kutoka mji wa kibiashara wa Tanzania Dar es Salaam hadi mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania hapa Dodoma. Hapa nilipokaa nyuma yangu kulikuwa hakuna eneo kama hili au banda la container kama hili.
karibu miaka miwili iliyopita, lakini sasa lipo na limekuwa ni ofisi. Ofisi ambayo kwa lugha nyepesi zaidi inasukuma harakati za NHC katika kubadili eneo la Iyumbu kutoka jiografia kame hadi kuwa makazi adhimu kabisa ya kuishi. Tunataraji kazi hii itamalizika karibu mwanzo wa March au mwisho wa Februari. Je, Iyumbu itakuwa vipi? Na italeta picture gani mji mkuu Dodoma? Jibu ni siku 80 kutoka hivi sasa. Marine Hassan Marine katika safari ya Dodoma. Dodoma bari yetu. Dodoma chaguo letu. Na ametikiwa karibu. Kumbuka ni awamu ya kwanza ya serikali kuhamia Dodoma. Na hapa tunapata picture gani? Si lile kundi la mwanzo tu ambalo litaenda Dodoma hadi kufikia Februari. Manake kundi hili lina makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, baadhi ya idara moja au mbili muhimu za wizara zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio zitakazohamishiwa Dodoma kwa awamu ya mwanzo. Bali nyumba hizi zitakuwa ni za Watanzania wote katika itifaki ambayo itazingatiwa na NHC. Kumbuka hii ni safari ya Dodoma ambayo inajitayarisha kukutunuku. Tupate ujumbe kwanza alafu tuendelee na orodha ya mambo mengi. Tuna Anthony Mavunde, Mr. Mji Mkuu, tuna mambo ya magauni manne na kadhalika zake. Lakini kwanza tunahitaji kukutunuku. Karibu. Safari ya Dodoma inahitaji kukutunuku. Jibu swali. Rais Dr. John Magufuli anaifanya rasmi Dodoma kuwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taja mambo mawili yanayonasibika na Rais Magufuli kwa mwezi Oktoba wa kila mwaka na mambo mawili mengine yanayonasibika na Rais kwa mwezi Julai kila mwaka. Tarehe 31 Disemba 2016 ndio mwisho wa kupokea majibu. Mshindi atatangazwa katika kipindi cha safari ya Dodoma cha Januari 2017. Jubilee Insurance inasubiria jibu sahihi ili iweze kukutunukia zawadi ya hadhi ya kufungia mwaka. Majibu yako ya maswali haya uyatume kwa kupitia anwani zifuatazo. Jamani Dodoma. Ujenzi Dodoma imekuwa ni kubwa sana kwa hivi sasa, na hata kundi ambalo litaanza kuhamia Dodoma lina uwezo kufanya vitu vingi sana vya kijamii pale mji mkuu Dodoma bila matatizo yoyote. Baadhi ya hoteli zimeanza kuimarika hapa, tutaona baadhi hata ya kumbi kadha ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya shughuli za kijamii, kwa mfano kama harusi na mambo kama haya, pia zimeanza kuimarika sana Dodoma. Hii yote ni picture ya mji mkuu. Hii unaiona ni ukumbi wa Dia Mama hapa, ambapo ni kati ya kumbi kubwa sana zilizo tengenezwa katika ufanisi wa hali ya juu sana pale mji mkuu Dodoma kwa hivi sasa. Hii yote ni kuvutia wafanyakazi ambao wanaanza awamu ya kwanza kuhamia Dodoma. Bila shaka wakihamia Dodoma hapo kutakuwa na nafasi ya kundi la mwanzo kutoa mnongonezo tunasema, au kunongona kwa wengine kwamba jamani, Dodoma sivyo tunavyoifikiria, imekuja na mandhari mpya kabisa. Hata shughuli za harusi tunaweza tukafanya pale, shughuli za mikutano tunaweza tukazifanya hapo. Hii ni baadhi ya pictures zinazoonesha uimara wa kumbi kadha pale Dodoma. Ni sehemu ya ukumbi wa Dia Mama tu huo, ambao ni kati ya kumbi ambayo inaweza ikachukua watu mpaka kufikia watu 3,000. Kwa hivyo hebu wewe fikiria utakapohamia Dodoma na ukikutana na mandhari kama hizi za kumbi. Bila shaka shughuli nyingine zinaweza zikamalizia huko huko mji mkuu bila ya kuja hata jijini Dar es Salaam. Utakubaliana na mimi ni kazi ambayo ilikuwa inahitaji
uzito wa hali ya juu sana kusema sasa tunahamia Dodoma. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameapa hilo, na tayari awamu ya mwanzo ya serikali inaanza kuhamia Dodoma. Sisi wa shirika la utangazaji la taifa TBC tutakuletea hatua kwa hatua jinsi serikali inavyohamia Dodoma katika awamu hii ya kwanza ambayo itamalizika Februari. WHC na TRA watatupumzisha sana kwa wakati huu kidogo, alafu tutaendelea. Kumbuka wao ndio wanaipa Jake hii safari ya Dodoma. Karibu. Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC, na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayemudu. Nipatie majani ya chai. Eh, hapa. Wapi receipt? Nakupatia chenzo, unataka nikupete nalo receipt? Naomba visa yangu. Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti. Na wewe tena unataka risiti? Mange nisaidie heri kubwa. Mimi napenda watu kama nyinyi. Ah, faida na risiti ndugu. Mimi siuzi risiti hapa. Mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpisho mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka. Naomba chikuti. Na risiti. Imeangalia kwenye TV alafu inasema ulipe na risiti. Ukienda dukani omba risiti. Tumeshtuka bwana. Duka gani unauza bidhaa bila risiti? Eh? Tumeshtuka. Yerewe! Ati nitafanyaje kwa kweli, kila mmoja anataka risiti huko ndani. Unataka nini mtoto? Biskuti na risiti. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Pamoja tunajenga taifa letu. Hii kodi ya nyumba tangia nianze kulipa ningekuwashaje ngagoro. Na ukikosa sasa mwenye nyumba anaongea wewe. Hii pesa ya suti itaisha lini jamani? Wewe mkweli? Naam. Ona network isimekata vipi? Umepataje nyumba nzuri kama hii? Ah, hayo ni mambo ya WHC. Watumishi Housing Company. Kupitia wao, watumishi wa umma kama wewe na mimi. Eh? Unaweza kumiliki nyumba yako mwenyewe tena kwa bei rahisi kabisa kupitia miradi yao ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Pongwe Tanga, Dodoma, Kibaha, na kwa Dar es Salaam kuna Bunjubi, Kigamboni na Magomeni. Tena utapata kwa bei rahisi kabisa ukilinganisha na wengine. We! Na wapataji na mimi jistiri. Fika ofisi zao Golden Jubilee Dar es Salaam au upigie simu namba 0757437594 au kujaza fomu kutoka tovuti yao www. Kupeleka mji mkuu Dodoma, ambayo hivi sasa mkuu wa nchi ambaye anajipambanua sana kama ni man of action anafanya hivyo, kupeleka mji mkuu sasa rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa pale Dodoma. Dodoma itakuwa ni ya mambo leo zaidi. Hospitali kubwa na ya kisasa ya Benjamin Mkapa iko makao makuu ya nchi Dodoma, na juu ya hospitali hiyo kuna uwanda ambapo ambulance helicopter zinaweza zikatua pale na kupeleka wagonjwa. Hii ni study kubwa kabisa katika sekta ya afya kwa kufanyika, na hasa katika eneo hili la Afrika Mashariki. Hospitali inataraji kupokea wagonjwa kutoka maeneo kadha wa kadha ya eneo hili la Afrika ya Mashariki, ambapo linakadiriwa sasa raia wanafika karibu milioni 190 pamoja na ujio wa kule Juba, Sudani Kusini. Ni teknolojia ya kisasa katika hospitali ya kisasa. Lakini lazima ukweli tukubali kwamba Dodoma imekuwa inakabiliwa na tatizo kubwa sana la ugonjwa wa macho. Mr. Mji Mkuu kama anavyojulikana, yani yeye ni mbunge mwenyeji wa mji mkuu wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mavunde, ni mmoja kati ya wafanya siasa vijana kabisa hapa nchini Tanzania.
amegharamika na hili katika kuona kwamba tiba ya mambo ya macho inakuwa ni ya awali kabisa kwa wananchi wa mji mkuu Dodoma. Tumsikie na tuone kwanza. Karibu. Lakini kama mmoja kati ya watu walioratibu zoezi hili, nimejisikia faraja sana leo kuwaona mama zangu, baba zangu leo baada ya matatizo muda mrefu ya macho wanaona. Kwa kweli kama mtu ambaye nilisaidia katika zoezi hili nimejisikia faraja sana. Na niseme tu hii ni hatua ya kwanza kitu tunaendelea kuhudumia wananchi jimbo la Dodoma mjini kadri vile fursa itakavyojitokeza. Kwa nawashukuru sana madaktari wote, nawashukuru sana taasisi ya Bilal Muslim Mission kwa ushirikiano mkubwa sana. Leo nimeambiwa wamefanyia upasuaji watu takriban 45, karibuni wote wameona na wanaendelea wengine pia, na imani huduma hii itawagusa watu wengi na Mungu atubariki sote kwa kazi hii kubwa sana. Tanzania wana sisi jamani Dodoma uzuri wake wa asili tembelea Kizota nenda paka Chamwino tembelea Zuzu uwanja wa ndege Msalato Makule Kilimani uwanja wa Jamhuri Eriasi jamani Dodoma Dodoma ya wa Tanzania tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo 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 jamani Dodoma Dodoma ya Watanzania ayaya bu ayaya yindi wo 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 kweli tunawashukuru sana kwa sababu pamoja na shughuli nyingi za kitaifa, lakini amewajali wananchi wake wa Dodoma kwa huduma hii muhimu ambayo watu wengi kumbe walikuwa naumwa macho. Macho kwa kweli watu wametibiwa sana kwa siku ya jana, walikuwa wengi tumetibiwa na tumepata huduma nzuri. Kwa kweli tumefanyiwa operation jana na leo tumekuja kuhudumiwa, kuondolewa bandage na kupewa miwani. Tunaomba huduma hii iendelezwe katika kila wilaya ili kupunguza tatizo la macho hapa mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu shida ya macho ni kubwa hapa Dodoma. Mimi naitwa Dr. Nzau Senkodri. Nimeshiriki katika zoezi hili, kwa kweli ni zoezi ambalo limekwenda vizuri sana. Wananchi wameitikia kwa kiwango kikubwa na wameshiriki bila usumbufu wote na wamepokea huduma, na huduma zimekuwa ni nzuri ambazo zimetolewa kwa ubora unaostahili. Na wananchi ndio wamefanyiwa upasuaji wa macho jana, wamefanya operation ya 54 na zote zimekuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kwa kweli ni zoezi ambalo limekuwa zuri na lenye mafanikio makubwa. Jambo hili liko kwenye vitabu vyote dini zote na vitabu vyote dini, kusaidia matajiri, kusaidia watu ambao wa hali ya chini. Nesting the mother and patient. Kwa kweli ni bora katika ulimwengu. Na jambo lililotuka ni zuri sana, kwa sababu ningegharimia zaidi ya 300,000 Mvumi, nilikuwa najiandaa kwenda huko. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kaleta wepesi. Nashukuru hao waliotengeneza
Mungu awalipe na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wepesi pamoja na nyinyi wote ili tushahidiane katika system hii. Madaktari bingwa wa macho walikuwa Dodoma na waziri mkuu mheshimiwa Mwalimu Kassim Majaliwa aliwashukuru madaktari hao kwa jitihada kubwa sana iliyofanyika pale mji mkuu Dodoma. Ni mmoja kati ya kazi za Mr. Mji Mkuu Anthony Mavunde ambaye ndio mbunge wa mji mkuu huo unaotarajiwa punde hivi. Na kwa taarifa yako tu, tunataraji kwamba Jumatano ijayo safari ya Dodoma tutatoka moja kwa moja kutoka Dodoma tukizungumza na mheshimiwa Anthony Mavunde. Usikose kipindi hicho ambacho tutajua mambo mengi sana kuhusu vijana ndani ya ardhi hii kavu kabisa ya mji mkuu Dodoma na nafasi zao. Sasa tuende kwenye magauni matatu. Kwa wafanyakazi ambao wanahamia Dodoma, kuna moja kati ya kauli mbiu kubwa sana ya wenyeji viongozi wa Dodoma ambao wanasema magauni manne. Hili ni magauni yepi hayo? Hayo ni magauni ya shule, kuvaa sare za shule. Alafu gauni la pili ni la ku graduate, yani kufaulu kwa ufaulu wowote ule wa darasa lolote, lakini ili mradi umaliza elimu hiyo. Gauni la tatu ni la harusi, maana yake baada ya kumaliza lazima utengeneze maisha, maisha ya familia. Ni muhimu sana hayo ili usiende kwingineko, pamoja na gauni la kujifungua kwa wale wanaojaliwa. Kwa wilaya ya Dodoma, Christian Ndeme aliongoza hili kivitendo. Hebu tujiunge naye. Harusi. Gauni namba 4 ni nini? Msikubali kutoka gauni hili. Unaona gauni hili? Ukadanganywa labda na mtu anasema anakununulia perfume, anakununulia lotion, anakununulia tight. Ukatoka kutoka gauni hili, ukitoka tu ukikubali tu ndio kudanganya. Unakuja kwenye gauni hili huku. Mmeona? Haya mawili unayaruka. Unatoka gauni namba 1, unakuja gauni namba ngapi? Namba 4. Mko tayari? Hapana. Mko tayari kuruka haya magauni? Hapana. Sasa wale mliosema mimi nataka kuwa nesi, nataka kuwa mhandisi, nataka kuwa dokta, nataka kuwa engineer. Ukiruka gauni hili namba 2 wala upati wa ujia. Tunaelewana? Ni lazima uje hivi. Na ndoto zako mtoto wa kike zitakuwa zimefikia. Unakubaliana eh? Ndio. Nawaomba wazazi, tusaidiane kupambana na hizi mimba. Hii vita ni kubwa ya mimba mashuleni. Hawa ndio viongozi wajao. Hawa tunawaona hapa ndio wakuu wa wilaya wajao, ndio marais wajao, ndio mawaziri wajao, ndio mainjinia, ndio manesi. Wazazi tusaidiane kupiga vita mimba. Natusikia tunasema sasa tunaenda kwenye nchi ya viwanda. Si mmesikia wazazi? Tunakwenda kwenye nchi ya viwanda. Sasa tutafikiaje viwanda bila hawa kumaliza shule? Mtoto wa kike anakuja na perfume za bei. Muulize, hii perfume nani kununulia? Lakini wazazi, inabidi tushirikiane sisi sote. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio. Akipatikana kijana kampa mimba mtoto wa shule, tushirikiane. Kumekuwa kuna baadhi ya wazazi hawatoi ushirikiano kwetu sisi serikali, kwa jeshi la polisi, kwa mahakama. Tunawaruhusu watoto wetu waolewe wakiwa na umri mdogo ili wewe mama au baba upate ng'ombe? Kumbe yule unamkatisha upate ng'ombe labda ndo angekuwa rais, ndo angekuwa waziri, ndo angekuwa daktari. Ndio basi ndoto zake zinakwisha. Kwa hiyo wazazi wenzangu, ninawaomba sana tushirikiane. Kazi ya mzazi ni kuongea na mtoto kila siku. Tufanye wajibu wetu wazazi kuongea mtoto wetu wa kiume na wa kike, tupandishe taaluma. Na tukiwafuata tushirikiane pamoja kwenye ujenzi wa hosteli. Ili watoto wetu wakae wapi? Hosteli. Hii ni nini? Bora bora. Hii ni nini? Bora bora. Hii ni nini? Bora bora. Tunapanda boda boda eh? Ndio. Tunalipa nauli? Ndio. Na hivi. Eh? Tunalipa nauli.
mnalipa nauli? Ndio. Nasikia wanafunzi? Ndio. Msipende lifti za bodaboda. Zinawaponza. Naelewana? Ndio. Someni kwanza. Msipende lifti za bodaboda. Zinafanya nini? Zinawaponza. Zinawaponza. Bodi. Kali. Swala maadili hilo katika mji mkuu Dodoma, ndani ya taifa ambalo linaorodhesha visa 100,000 vya utoaji wa mimba hasa kwa watoto wa shule. Kwa hiyo bila shaka juhudi kama hizi zinahitajika hasa kwa mji mkuu Dodoma ambao unataraji kupokea wageni kadhaa. Mkuu wa wilaya huyo na darasa lake anaendelea naye hatua kwa hatua, shule kwa shule ndani ya maeneo yake, akitoa akidarisisha hali hii. Safari ya Dodoma inahitaji kukutunuku. Kivipi? Fuatana na tangazo hili. Safari ya Dodoma inahitaji kukutunuku. Jibu swali. Rais Dr. John Magufuli anaifanya rasmi Dodoma kuwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taja mambo mawili yanayonasibika na Rais Magufuli kwa mwezi Oktoba wa kila mwaka na mambo mawili mengine yanayonasibika na Rais kwa mwezi Julai kila mwaka. Tarehe 31 Disemba 2016 ndio mwisho wa kupokea majibu. Mshindi atatangazwa katika kipindi cha safari ya Dodoma cha Januari 2017. Jubilee Insurance inasubiria jibu sahihi ili iweze kukutunukia zawadi ya hadhi ya kufungia mwaka. Majibu yako ya maswali haya uyatume kwa kupitia anwani zifuatazo. Zinaiunganisha Dodoma na hii inapelekea usafiri hasa wa barabara kuimarika kwa kiasi kikubwa. Ingawa uwanja wa ndege wa Dodoma kwa sasa umetanuliwa kwa kilomita 2 zaidi, maana tunasikia hata bombedi yanayo inatua bila ya wasiwasi pale. Shughuli yote uliyoona hapa imewezeshwa na kampuni ya mabasi ya Shabibi ambayo imekuwa nayo ikiitika kauli za kurugenzi ya Dodoma, za mkuu wa wilaya ya Dodoma na Mr. Mji Mkuu Waziri Anthony Mabunde na kutuingiza Dodoma na kutoka kwa ajili ya shughuli za kuihamisha serikali ya awamu ya kwanza kwenda Dodoma. Tuasikie kidogo. Sisi kama kampuni tumejipanga vizuri kwa ajili ya kutoa huduma kutokana na ujio wa serikali. Tunafahamu kwamba serikali sasa imeamua kwa dhati kuhamia Dodoma. Na sisi kama kampuni tumekaa na kuangalia jinsi gani tunaweza tukamudu ujio wa serikali kwa sababu kutakuwa na population ya watu wengi, kwa mabasi tunaongeza. Lakini ni lazima tunapo mji unapopanuka ni lazima kuwe na mipangilio. Kwa hiyo kwanza nitoe wito kwa mamlaka yetu ambayo tunayo CDA ihakikishe inafanya vitu ambavyo ni makini, na kwa mfano mambo ya stand. Ni lazima sasa wapangilie stand ambayo itapokea. Na ukizingatia Dodoma itakuwa ni makao makuu lakini pia ni center mwa nchi. Kwa hiyo kutakuwa kuna muingiliano mkubwa sana wa mabasi. Mabasi yanayokwenda nje ya nchi yatapita Dodoma. Tuna barabara ambayo itaunganisha kutoka Nairobi mpaka South Africa. Maana yake sasa muingiliano utakuwa mkubwa. Sisi Shabibi. Muda umekuwa sio rafiki, lakini shukrani kwa wote wanaoiwezesha safari ya Dodoma. Kumbuka kwamba hii ni safari ya Dodoma ya shirika lako la utangazaji la taifa TBC, ambayo itakuonesha hatua moja hadi ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyohamia mji mkuu Dodoma. Lakini tumekuandalia zawadi ya kumaliza mwaka, hebu tujumuike na hilo kwanza alafu tutapata nafasi ya kuagana na wewe.
Dodoma inahitaji kukutunuku? Jibu swali. Rais Dr. John Magufuli anaifanya rasmi Dodoma kuwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taja mambo mawili yanayonasibika na Rais Magufuli kwa mwezi Oktoba wa kila mwaka na mambo mawili mengine yanayonasibika na Rais kwa mwezi Julai kila mwaka. Tarehe 31 Disemba 2016 ndio mwisho wa kupokea majibu. Mshindi atatangazwa katika kipindi cha safari ya Dodoma cha Januari 2017. Jubilee Insurance inasubiria jibu sahihi ili iweze kukutunukia zawadi ya hadhi ya kufungia mwaka. Majibu yako ya maswali haya uyatume kwa kupitia anwani zifuatazo. Eshe Muhidini anasema mambo mawili yanayonasibika na rais katika mwezi wa Oktoba, na anahitaji jibu lako la mambo mawili yanayonasibika na rais katika mwezi wa Julai ili uweze Jubilee Insurance kukutunuku zawadi kubwa kabisa, na mimi nazidisha tu, zawadi ya fahari ya Kiafrika ambayo itakukaribisha mji mkuu Dodoma. Kazi yote uliona leo hapa ilikuwa chini ya Godfrey Nagu na David. Godfrey Semwaiko, niwe radhi. Godfrey Nagu ni mmoja kati ya wafanyakazi wetu hapa. Godfrey Semwaiko pamoja na David. Sasa utajiuliza mwenye shughuli yuko wapi? Mwenye shughuli kaolewa bwana. Punde hivi utaona picha ya Mwasu Mpore wakati akifunga ndoa yake, kwa hivyo ameizidishia familia kubwa zaidi ya familia ya safari ya Dodoma. Manake unajua tena ukiolewa mambo mama kijacho wewe. Kwa hivyo hapo tunategemea familia ya safari ya Dodoma itakuwa kubwa kubwa, na sisi ujumbe wetu tunamwambia kwamba atengeneze mambo haraka haraka angalau akihamia Dodoma kule basi awe ametuongezea familia, sio? Iwe kidogo kama watu 20 wanahamia basi waweko 22 hivi na watoto wake wawili, itakuwa amehimiza. Lakini ujumbe muhimu kushinda yote, mabingwa mambo ya kijamii haya wanasema rahatil harusi yauma shiddatil harusi daima. Maana yake raha ya harusi ni siku moja ile, unafurahi mithili ya picture unayoiona hapo, lakini shida yake harusi ni daima. Kwa hivyo wanasema rahatil harusi yauma shiddatil harusi daima. Ukiliweza hilo basi utafanikiwa kweli kweli. Ndio Mwasu huyo akizidisha familia ya safari ya Dodoma, mtu ambaye amekuwa akisimamia vipindi hivi kwa muda wote. Asante sana basi David tena, imetosha hii. Unaona serebuka pale na mambo hayo. Jumbe mzuri huo, rahatil harusi yauma shiddatil harusi daima. Kwa hivyo mwe watu wenye kuvumiliana sana. NHC tulikuwa nao mwanzo kabisa, wametufungulia, asante sana kwa hilo. Na tunashukuru sana katika hatua yao ya kwanza ya kubadili Dodoma. Ni dhamana ya kwenu ujumbe wa WHC pamoja na TRA ambao ndio wanatufikisha mwisho. Mimi ni Marine Hassan Marine, kwa niaba ya shirika lako la utangazaji la taifa TBC, ulikuwa ukiangalia hatua ya mwanzo ya awali kwa serikali kuhamia Dodoma awamu ya kwanza. Si ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC, na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayemudu. Nipatie majani ya chai. Hapa. Wapi receipt? Nakupatia chenzo, unataka nikupe tena na receipt? Naomba visa yangu. Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti. Na wewe tena unataka risiti? Mange nisaidie heri ya kubwa. Mimi napenda watu kama nyinyi. Ah, saidia na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa. Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka. Naomba chikuti. Na risiti. Niangalie kwenye TV alama inasema ulipe na risiti. Ukienda dukani, omba risiti. Tumeshtuka bwana. Duka gani unauza bidhaa bila risiti? Eh? Tumeshtuka. Yerewe! Ati nitafanyaje kwa kweli, kila mmoja anataka risiti humu ndani. Unataka nini mtoto? Biskuti na risiti. Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa. Jamani Dodoma. Dodoma ya Watanzania. Dodoma fahari yetu. Dodoma chaguo letu. Dodoma yetu ile. Yetu wenyewe.